Sasa leo Mungu anapitia kwetu. Anasema waambie watu kwamba je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba za mapambo wakati nyumba ya Mungu inaharibika? Familia na ambao wametunga mkono familia nachangia madhabahu shilingi 300,000 na 5,000. Zote nyaraka inachangia shilingi 20,000. Napenda kujenga nyumba ya mtumishi wa Mungu kwa jumla ya shilingi milioni 2,600,000. Kwa familia ya milioni mechangia Mungu shilingi 120,000. Familia ya Isa na Elisa Kiswini tunachangia 300,000. Mimi mwenyewe nachangia shilingi 100,000. Natoa 50,000. Amen. 100,000. Amen. Mimi nimekuwa guest katika. Kuna wapendwa wenzangu walichangia kwa kiasi cha shilingi 14,000. Hii familia ya Mwaikuni kuna lile mende aliyosema mchungaji madhabahuni anachangia shilingi 35,000. Amepata shilingi 47,000 yeye pamoja na dada yake. Kama kumtolea Mwenyezi Mungu 1,500,000. Mimi mwenyewe pamoja na ndugu zangu walionichangia namtolea Mungu shilingi 38,000. Mimi kwa leo ninachangia shilingi 50,000 cash. Tunachangia nyumba ya mchungaji wetu wa Moravian shilingi 20,000. Baraka imesema itakuwa shilingi 50,000. Amen. Shirika wa hiyo wanatoa shilingi ahadi ya shilingi 100,000. Mimi kwa majina naitwa Mr. Franki Daniel Msengi. Nimetoka usharika wa KKKT Monduli mtaa wa Nengu. Niliteuliwa na mkuu wa chuo kuja kumwakilisha hapa, alipata mwaliko. Kwa upande wa mkuu wa chuo anawasalimu sana na alisema nimfikishie salamu zake. Amenipa fedha taslim shilingi 200,000 kusapoti ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Watoto wangu, amen. Tumetoka kwa tumewaaga, tunakuja usharika huu. Amen. Wakatutuma na sisi wakasema tukachote baraka za Bwana katika madhabahu hii. Tuna 20,000 yetu. Amen. Kwamba kama kanisa ni taasisi muhimu, tuendelee sana kuwa na mkakati wa kujipatia mapato. Mapato kwa sababu baba zangu viongozi wa kiroho, dunia inabadilika. Taasisi nyingi za dini, taasisi nyingi za umma, taasisi nyingi za binafsi zimekuwa na utaratibu wa kuwa na mapato endelevu. Taasisi zingine zimekuwa na shule binafsi ambazo wazazi na wanafunzi wanalipa ada. Lakini taasisi zingine zimekuwa na hoteli. Hoteli zile zinaingiza mapato. Taasisi zingine zimekuwa na shughuli za ufugaji. Taasisi zingine zimekuwa na shughuli za kuendesha mashamba. Sasa nilifikiri pamoja na utaratibu huu mzuri wa Harambee, lakini ni vizuri kanisa kupitia viongozi wake mkakaa na kuanza kuwa na mikakati ya muda mfupi na mikakati ya muda wa kati na mikakati ya muda mrefu ya kulipatia kanisa hili mapato. Pamoja na kutegemea sadaka za waumini wetu na kupata lile fungu la 10, lakini tutafute eneo la kuwasaidia hawa waumini wetu kujiendeleza pia kiuchumi. Naahidi mimi kama mimi, ukiacha mheshimiwa mkuu wa wilaya, naahidi shilingi 100,000. Lakini kwa heshima ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, yeye ameahidi shilingi 500,000. Mwakilishi wa mkuu wa wilaya, tumetengeneza kwa awamu kulingana na idadi ya Wakristo tulionao. Kwa hiyo tumetengeneza kwa awamu. Kwa awamu tulionayo sasa ni awamu ya kufunga lenta pamoja na kupaua. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo gharama yake ni 20,000,000. Narudia tena kusema kwamba keshi tulikuwa tumeshasema imepatikana 5,822,800. Benki zilizopo ni 900,000. Ahadi sasa ni shilingi 3,000,000.
1,390,000. Jumla ya fedha ambazo zimepatikana ni shilingi milioni 10,112,800. Tumpigie Bwana makofi. Asanteni sana viongozi wa kiroho. Leo hii tulikuwa tuna zoezi la muhimu sana ambalo tuliona itakuwa ni baraka tufunike hili jengo, na tunamshukuru Mungu tulioalika ndugu jamaa na marafiki. Tulikuwa na mkuu wa wilaya, mkuu wa chuo cha mafunzo ya kijeshi. Watu hawa pia wamekuwa baraka kwetu, wametutia nguvu na kutufariji katika safari ya ujenzi. Mpaka sasa tunaamini kwamba muda sio mrefu jengo hili tutalipaua. Tukimuona mkuu wa wilaya, sisi tunamuona tayari, tunakuwa tumemuona. Hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, ambaye anatuongoza vizuri sana katika taifa letu. Namshukuru Mungu leo tumepata shilingi milioni 10,700,000 ambazo sasa ni kwa ajili ya shughuli ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji, ambayo kwa kiwango kikubwa imejengwa na kufikia kiwango cha lenta. Kwa fedha tulizozipata zitafanya kazi ya kufunga lenta kwa ajili ya nyumba ya mchungaji kama ilivyokusudiwa.